Nyingine hii hapa. Hey, mimi naitwa Diamond Platnumz. First of all, happy birthday Prince Dully Sykes. Mimi na kuheshimu sana, na pengine watu hawajui Dully Sykes kwangu mimi, mbali ya kuwa ni mwanamuziki, muasisi ninayemheshimu, icon kwenye nchi, lakini mimi Dully Sykes amekuwa ni kakaangu, kwa sababu kwanza kabisa mama yake na mama yangu ni marafiki, waliishi pamoja Yako kule gerezani, tulifahamiana hata kabla mimi kutoka pia. Hata sianze na pambana tu na muziki, sijafanikiwa, Dully Sykes amenisaidia na kunibeba katika vitu vingi sana. Na hata nyimbo yangu ya kwanza yenyewe Kamwambie, nilipoimaliza tu, mtu wa kwanza kumplay alikuwa brother Dully. Kumbuka alikuwa poster pale, poster mpya, kanipakia kwenye gari lake, nikamplaya, kasikiliza, kanishauri, basi hapa weka hivi, ndio nyimbo ambayo hiyo mimi ya kwanza kunitambulisha Nenda Kamwambie. Sawa, unaweza kuona ana mchango mkubwa kiasi gani. Lakini ukiacha hivyo pia, hata wakati sijaanza kuona hata nuru ya muziki zamani kabisa, ilikuwa popote nikikutana naye, either kwenye matamasha, kwenye nini, yani ananiprotect kama mdogo wake kabisa. Kwa sababu unajua ukienda sehemu kwa kukuta ma celebrities kama ufahamiani nao, hata kama unafahamiana nao, takes mtu kuwa na upendo na mtu mpaka amue bana mlete mwache aingie mdogo wangu. Kwa brother Dully miaka yote nakumbuka hata kwenye tamasha la Fiesta mwaka 2003 kama sikosei, ilifanyika uwanja wa Taifa. Kwa sababu tulienda mimi, mama yake RJ, tulienda kama family. Kwa brother Dully yeye alikuwa kule anafanya show, kwa sababu familia wanamfahamu, mama zetu na mama yake ni familia, ni wamekuwa pamoja. Basi wakanaagiza nikamwite, nikaenda kumfuata brother Dully backstage, akaja huko kwa mashabiki. Unajua sasa mtu kumfuata star celebrity kama Dully Sykes, unamfuata kwenye kule, anatoka anakuja huku kwa watu kuja kusalimia familia, kina mama na nini, yani you can understand ni mtu ambaye anaheshimiana naye kiasi gani. Lakini ukiacha hapo, kuna tukio moja ambalo yani brother Dully ashare siku moja kuokoa maisha yangu, watu hawafahamu. Nakumbuka kuna siku moja mimi zamani ndio naanza tena nakuwa kwenye kukua, nilikuwa na date na mtu, ule mtu ananipenda, lakini kumbe ule mtu alikuwa na mahusiano yake na mwenye mahusiano naye alikuwa na provide, mimi sina kitu cha kuprovide. Dada akawa ananipenda, tuna mahusiano na nini. Sasa ule jamaa kumbe mimi akawa ananichukia, akawa amepanga kunikamata wanipige. Kumbuka siku moja natoka namsindikiza ule binti, kwa sababu alikuwa anakaa gerezani, mimi nakaa Kongo na Twiga huko. Naenda naye ule binti, nakaribia shule Big Boni pale, naona mbona kule upande wa mtaa wa Kongo kule mbona kumejaa sana watu na ni usiku, kuna kijiji cha watu kama 50 hivi. Naona kile kijiji kali ninavyosogea mimi kwa yule binti, na kile kijiji kinanisogelea, yani kama kinataka kunikamata, kumbe kinanivizia mimi. Hapo karibia pale, nakumbuka kile kijiji watu wako na visu, mapanga nini, kumbe kuna yule jamaa kwa wanataka kunikamata, wale wanitandike, yani wakanikimbiza. Sasa kama Mungu wakati nakimbia pale sheri, akawa brother Dully anatia mafuta, kuna kaingia kwenye gari ya brother Dully pale na yule binti, ndio brother Dully akanitolosha pale, kanirudisha nyumbani. Lakini wale watu siku zile you never know, wangenivunja miguu, wangenitoboa macho, pengine wangeondoa uhai wangu. So brother Dully bana, yani kwangu mimi yani ni kaka yangu kabisa. Ndio maana yani watu wamekuwa wameona katika career yangu na maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye na ukaribu nayo mara kwa mara, na namshukuru kikweli. Miongoni mwa watu ambao wananishauri vitu vingi kwenye muziki. Apart from that, nimeiga vitu vingi kwake. Kuna time nilikuwa natumia paka sign yake ya yani you can understand, yani na kuninyima na baba mimi naitumia. Na wakati naanza harakati zangu za muziki kimataifa, kuna vitu nilikuwa siviwezi, nikamwambia brother Dully, hebu nifundishe, kuna muziki unaoimba hizo vidaruso vako, mimi nikiimba vidaruso kimataifa naenda. Na kuna siku alikuja Kabo Snoop Tanzania, nikamwambia brother Dully, hebu fanya naye nyimbo. Mimi nikifanya naye nyimbo sasa hivi siwezi kuimba naye, sijui nitaimba vipi, lakini wewe kwa nyimbo zako namna unavyoimba ukiimba naye wewe itakuwa hatari. So yeah, happy birthday Prince Dully Sykes, icon, legendary, role model, mwasisi wa Bongo Flava, mfano wa kuigwa. Asante sana, kipaji chako kimekuwa kikitusambazia tabasamu Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki maisha marefu yenye furaha zaidi, afya zaidi, amani zaidi, maendeleo zaidi, na panapo majaliwa kesho na kesho kutwa akujalie pepo ya daraja la juu. Tuseme amen. Amen. But this one is big, man. This one is big.